huyo pastor alikuwa Akirimambogo. Hakuja. Alichimbua vitu mimi niliona. Nika mtu kamechongwa hivi na kamefungwa na sellotape ya black. Akatoa akasema ni hizi. Wakaingia kwa ceiling. Wakatoa chupa yenye ilikuwa imefungiliwa picha hivi, wakasema hizi hawa ndio wanarogwa hawa. Then wakaambia mama yangu hizi vitu huwezi tupa tu. Ukitupa tu zitakurudia. Lazima upeleke kwa mto. Ziende na mto. Na hiyo church ilikuwa ya Tuesday. Wende Tuesday. Hakuna Sunday. Sunday hakuna church. Juu watu wenye huenda church Sunday walikuwa nasema watu wenye huenda church Sunday ni watu wachafu, bagi zao ziko na kila kitu, bagi zao zimejaa perfume. So church yao ni ya Tuesday. Hello Tuko family, my name is Kingori Wangeshi. Welcome to this episode of my story. What would you do if your sister started a church inside your home compound with controversial practices? At the end of the day, this church costs your sisters and your mom's lives. That's the story we're just about to hear from today's guest, Ruth. But before we hear Ruth's story, if you're there and you'd like to accelerate your digital skills and of course your career, this is what you do. How do you get a start in digital marketing? You can start with this Tuko copywriting course. You learn creative writing techniques, social media copywriting, SEO, how to use AI tools effectively, attracting new clients and more. Enroll now. Kwa majina yangu naitwa Ruth Wambui. Mzaliwa wa Kabete. I'm a mother of 3 kids. 2 girls, 1 boy. Tuko hapa kwa sababu ulitutumia ujumbe. Yes. Na tukaona uko na mambo mingi sana. A lot. So we are here to listen to you. Thank you. Understand the story and share it with our audience. Most welcome. Now, where do we begin? Tuanze na marriage yako because shakuwa sasa umetuambia you're a mother of 3. Yeah. Haujataja bwana, so let's begin there. Yeah. Mimi vile nilitoka home. Nilikuja Nairobi, a place called Outering. I used to stay there with my sister. Then after 2 to 3 years, my sister left to Nakuru na watoto wake. So nikabaki peke yangu. Before my sister left, we used to work in Gikomba. But hatukuwa tunauza manguo, tulikuwa hii soko ingine ya chakula. So vile my sister alienda nikabaki peke yangu. Nilikaa like 1 year. Harakati zangu za kwenda Gikomba ndio nilipatana na huyu jamaa kutoka Nakuru. Alikuwa by that time she was a conductor. Alikuwa ananiambia ananipenda. Mimi nikaona nampenda, tukawana. That's how life started. Uko unalipa fare? Yeah. By the way nilikuwa naenda sali. Sikuwa nalipa fare. So nikakuja tukaanza kuishi pamoja without hata wazazi wangu kujua. Muli move in after kudate for how long? Wacha tu niseme a month. Within a month jamaa alisema I'm ready to get married. Mimi nikasema vile hii Nairobi hata niko peke yangu. Let's get married. Vile sasa nilishika mimba. By that time jamaa si alikuwa conductor. Miezi 2 miezi 3. Akasema yeye amechoka na kukuwa conductor. He wanted to be a driver. Nikamuuliza right now. You remember I'm pregnant? Akasema akasema ni sawa. Ile shida nilipata hiyo time. Alitafuta hiyo kazi ya driving hakupata. After kuona sasa imekaribia ile time ya ku give birth, akaachana na hiyo kazi. Sasa akasema acha nisitafute tena. Sasa hiyo nikiwa around 7 months. Akasema acha nisitafute tena, wacha nirudi ile ya Makanga. She went back. So ile time ilifika yangu ya kujifungua, nilipaki tu nguo zangu. Mimi huyo mpaka Pumwani.
Nikajifungua mtoto wangu. Before niende nilikuwa nimeachia neighbor key. So when the husband came akapewa key. The following day ndio sasa walikuja Pumwani. Nilijifungua tu vizuri by the way. Na nikachukuliwa the following day, nikaendelea kulea mtoto wangu. Sasa ile harakati sasa ya hamuelewani. Tukagombana kiasi. Nikamwambia tu unajua nini, I'm tired. I'll go back to my father's home. Aliniambia you can leave. You are not the first one. What? Yeah. I had another wife. Na kaenda na mtoto wangu kijana. At that time, my daughter alikuwa almost 2 years. You can imagine the shock. Haukuwaijua? No. In fact, tulikuwa tunaenda kwao. Nashindwa mbona hao watu, mimi sikuwa nawajua kitambo. Mbona wananipatia harsh treatment. Kumbe hao wenyewe walikuwa wanafikiria mimi nilifanya yule bibi afukuzwe. But the truth, mimi sikuwa najua kuna bibi mwingine. I only knew I'm the one. So by the time you were meeting, had he been, I mean, was he married or he had they had divorced or separated? Si alikuwa ananiambia we parted ways. Sasa unajua, sasa mimi najua saa hiyo, sasa singejua if they were together ama alikuwa ameenda. Hiyo ni kitu sasa mimi sikujua. Nikashika mimba ya pili. Mtoto wangu kaa hajafikisha hata 3 years. Sasa hapo ndio nilipatana na shida. I don't know what happened to that baby. Within 4 months. Mtoto aligonjeka asubuhi. After delivery. Amesazaliwa sasa. After 4 months. Mtoto alikuwa 4 months. Aligonjeka asubuhi by at around saa 6. Mtoto hakuwa saa 6 usiku. Alikuwa amepass. Alikuwa amepass. Oh no. Sasa unajua mtoto wa 4 months si ule mnapelekanga hosi mnasema simtuzikie. Huo ni mtoto mnapeleka hadi kwa mochari ndio mzike. Sasa hapo ndio wazazi wa mahali nilikuwa nimeolewa akakuta. Wakakuta wakanikuta. Sasa ile swali liliulizwa ya kwanza, mtoto tutazika wapi? I remember tulikuwa tumekaa hivi na father in law. Alisema Nakuru is very far. So mtoto azikwe Lang'ata. Mimi nilikuwa yule mtoto daddy's girl. Niliwaambia I'll ask my father. When my dad came nilimwambia watu wamesema mtoto nipeleke Lang'ata. Tupeleke Lang'ata. What will we do? Alisema hamjarata nitolea mahali by the way. Nipatie mtoto wangu na mtoto wake. That how we end up kwetu. Tukazika mtoto. After that nilirudi tu tena kwa your husband. Yeah, tulirudi tu pamoja. Tukakaa, nikajifungua mwingine. Mtoto hata si nilimtaja tu mamangu. The same name na yule mwingine. Haya. Na mtoto wangu akakuwa tu vizuri yako. A girl. Ako form 3 anaenda form 4. Haya, tukakaa. Sasa Sayo alikuwa anafanya kazi ya madhiri hizi za 46 seaters. Ikafika mahali akachoka. Akasema tena yeye hataki ku drive madhiri. Amechoka, yeye anataka lori. I'm pregnant. Nilipitia shida. Food hakuna anything. Landlord ako tu kwa mrango na hajali. Yeye ameamua. Sasa ikafika mahali mimi sasa na hiyo mashida yote mimi nikajifungua mtoto wangu sasa huyu wa 3. Tukakaa. Ako tu anang'ang'ana anataka kuwa driver wa lori. Yenyewe Mungu alisikia. Akakuwa driver wa lori. I remember kiwa driver wa madhiri. Ile pesa alikuwa anapata alikuwa ananiletea. Kama amepata kani 800 kani 1000 ananiletea hapo, lipa nyumba, nunua ile kitu yenye haiko.
lipia huyu mtoto wa kwanza school fees. Hivyo na tulikuwa tunaishi. Vile alishika hiyo job ya marori. Mwenyewe alimpea 10k ya kununua kokoto. Alikuja na hiyo 10k akaniambia shika. Utoe 1,000, 9,000 unipatie asubuhi. Vile asubuhi ilifika mimi nikampatia 9,000. Hakuwaipea kunipea pesa tena niweke. Sasa ilikuwa pesa ni ikakuwa sasa pesa ni yake. Hata mkiitisha pesa ya food anaacha 300, anaweza edi acha hata 200. Nikajua so this is the life. Kumechange. Nakwambia nilikuwa na hard time. Siku moja nikachukua simu yake nikaona text. Unaona vile wanawake wenye ni tu side chick. Mimi nilimpigia simu. Nikamwambia do you know fulani? Akasema yes I know him. Imagine mimi sikumuuliza kitu kingine. But the lady called the husband. Unajua bibi yako amenipigia, amenitusi. Wacha husband jioni akuje. Guess nani alikuwa aende? Mimi. Utoke kwa nyumba sasa. Aliniambia I'm warning you. Next time don't call anyone. Utaniharibia kazi. Afadhali we uende. Kwanza aliniambianga na Kikuyu uende Maireria. Hivyo ni kumaanisha hata afadhali uende ukufe. Yeah. Maireria unaenda mahali utaonekana. Uende kabisa. Kazi yangu ilikuwa hizo simu. Akikuja jioni ni mimi na simu. Ulikuwa unaiangaliaje? Nafungua. Hakuwa ameweka pin. Na singemwambia naangalia. Juu nikimwambia naangalia ataweka pin kesho. So kazi yangu ilikuwa tu nafungua simu. Nasoma. Kuna time hata ningepata kuna dem fulani anamwambia singetoka nje leo. Mzee alifika mapema. Kumbe hadi una date mabibi za wenyewe. Juu mwenye atoki mapema si ni juu bwana ako kwa nyumba. Sawa. Saa zingine anaingia kama around 3 usiku. Anasema mimi nimekula maisha. Anarara. Simu inapigwa. Nashika nasikia. Hela? Umefika? Naiweka tu chini. Saa hiyo ile hasila mahali itanipeleka. Kwa trouser tu. Natoa 2,000 hivyo. Amka kesho uniulize. Niite mwizi. Situli. Unasomea wapi manake akikuja kwani? Alikuwa atakuja kamelewa. Akishaingia na mlango, anajiangusha kwa kiti. Kama si hivyo ataenda direct bedroom. So akienda direct bedroom, mimi na simu. Kama atakula nitagojaidia kule. Aende alale. Haya, hata kama tunalala pamoja tutalala na mimi niamke. Na niende hiyo simu. I was very addicted to his phone. Na alikuanga na bibi. Nitasoma hiyo text, sitaongea kitu. After that text nitajitumia credit. Sikuwa buy credit au najisambazia. Narudisha simu ama naziweka tu. Alikuwa tu akifika naeka hapo. Ekeni hizo simu kwa moto. Naeka simu kwa moto. Sasa kuna siku moja mimi kama nimetulia tu hivi na watoto wangu. Yeye amekuja, ameacha simu, ameenda amelala. Mtoto wangu akachukua simu. Haya, si unajua mtoto wangu mwenye aongei, kachukua simu. Sasa sijui kelele ilikuwa gani. Niliona tu text. Nimesikia mahali huko. Na uko na mwanamke. Nilikaa vizuri King'ori na hiyo simu. Nikamwambia niko mahali na mwanamke unataka? Jua mwenye simu amelala. Hajui chenye kinaendelea. Mwanamke akaanza, so ndio maana huku unataka tuonane na wewe leo. Nikamwambia yes, umenichokesa tena sana. Sasa wewe ndio una chat na another woman. Simekwambia mwenye simu amelala. Umenichokesa tena sana. Nikituma hiyo message na delete. Yangu na delete na acha zake.
umefanya vizuri. By the way, that lady was very bitter. Alimwambia umefanya vizuri kuniambia hivyo. Umenipatia ruhusa. Kuanzia kesho niko na mwingine. Nilimwambia chap chap. Hata umechelewa. Lakini sasa hizo ni machungu zinakuuma. I don't know. If I look back, nilikuwa ni kama nimezoea. Yani ni kama sasa hata nikisema hivyo ni ile nataka sasa nikana mharibia sasa. Nilikuwa nizazoea wanawake. Sasa huyu sasa nikaona huyu amekuja sana. Na yeye ndiye ameanza text. Na mwenye simu amelala. Tulipelekana na yeye sana. My first born name is Mary. Nilimuuliza mbona tusumbuane? Mbona upige kelele? Wewe si mama Mary? The lady went mute. Nikagoja text irudi tuendelee. Nikajua kuna mama Mary na kuna nyinyi mnachapana huko nje. Nilirudisha tu simu kwa moto. Na nikaenda nikalala. Asubuhi sasa jamaa kaamka vizuri sana. Analeta mkono hivi, nilimwambia hebu angalia simu yako, kuna vitu mimi niliona. Alistuka. Akatoka na akaenda. Akajitayarisha na akaenda. Mimi hata hakuna matusi, mimi nasikianga watu wakisema niligongesha simu. Hapana. Hiyo kazi sikuwa ifanya. Na nilisoma text zote za hii dunia. Hakuna yenye sikusoma. Unajua nirudi saa ngapi? 5. Kaniambia mimi hata sijui vyenye watu kuwa mwenye alikuwa ananiandikia text bado ameendelea kuandika. Nikamnyamazia na kuweka hiyo simu pin. So mimi nikaendelea. Unajua sasa nilikasirika sasa na nikamwambia ukweli. Hakuweka hiyo simu pin. Tukaendelea mimi bado nasoma text. Zinaingia bado? Si tunaendelea bado, hatujaachana bado tuko tu. Mimi ni huyo mmoja ama ni wasichana tofauti? Si tofauti. Ulikuwa na feel namna gani wakati huo? Nilifika mahali nikachoka. But ile kuchoka nilichoka ilikuja sasa na side nyingine, si mimi peke yangu nilikuwa nimechoka. Tulikuwa tumechoka na my friends. Marafiki wa mama wenzangu. So tulikaa chini tukaambiana hivi. Hizi wanaume actually wametuzoea. We also need to do something. Tukaulizana aje. Wacheni tutengeneze chama. Hii chama tutakuwa tunatoa kila mtu 2,000. Na tukishatoa hiyo 2,000 tutakuwa tunanunua nyama. Na tunapika ugali. Tunakunywa kanywaji kidogo. Tukiwa 5. Haya, mimi kuna kitu yenye nilikuwa najua. Unafanyanga hizi vitu zote, yes. But ujue siku moja na kunywanga hivi. Kuna vitu alikuwa nachukia. Hakuwa nataka nivae rongi. Kituka pombe, mimi hata unaona venye sasa unaweza chukua mtu wako umpeleke out. Tungekaa tu out kwa klabu ataita waiter. Nilete anaitisha kinywaji yake. Mimi sitaitisha, ni hata niitishia. Letea huyu soda na mkate nusu. Atasema hivyo. Si unajua saa kwa klabu utakula hiyo mkate nusu. But si nitaenda kukunywa Coca-Cola. Na sikuwa na shughuli na kunywa hiyo Coca-Cola. By the way, mimi sikuwa ati na kunywanga. Vile tulitengeneza yako ka group. Tulinunua moja. Tukiwa 5 marafiki wangu. Tulikuwa tunaulizana, wewe umesikia kitu? Imagine nimesikia. Saa zingine hata mimi na best yangu tungeshindwa kugoja hiyo chama ifike. Tunaabiana tununue kadogo wewe. Kuja kwangu. By the way, mimi nilikuwa 24 hours housewife. Hakuna kufanya kazi. Nilikuwa nimeambiwa hakuna kufanya kazi. So mimi niko hapa na watoto 3. Au watoto ni mimi nipeleke shule. Ni mimi niwaende. Ni mimi nipike.
ni mimi nifue. I was everything 24/7. Sasa ilikuwa we kuja kwangu, si unajua lazima niendee watoto, anakuja, but mostly we used to do it on weekends. Ile siku sasa najua mimi sina kazi mingi juu kuna kitu Mungu alinipea. I love my kids. Hakuna venye ningekaa tu hivi weekdays nimelewa niende nikawatafuta ati waende shule kama nimelewa. Sasa tulikuwa sana we do it on weekends. Ikaendelea hawajui. Ukikuja kama umelewa na mimi nimelewa hiyo weekend utajua. Sasa ilifika mahali sasa tukakosana kabisa. Juu bado ya venye nakuja usiku, matusi, alikuwa na matusi, imeenda class. Ungemwekea tu chakula hivi akwambia enda ukule wewe. Imagine kuna time nilipika tu kapilao vizuri, nikatengenezea kachumbari, nikamwekea. Aliniambia hii ni chakula Mama Mary. Do you know you are disgrace to my life? What? Sasa mimi nilikuwa nimezoea. Akiniambia akinitusi. Sasa hiyo ndio nilikuwa naishi. Hata sistuki. Alikuwa amenitusi nikazoea. So wewe kama unataka kunitusi wewe nitusi. So I remember this day. Tukaenda hiyo chama yetu. Sasa nikaona mimi hii chama yetu moja itoshi. Mimi karutu nikatengeneza ingine na marafiki wengine. Sasa mimi nikakuwa niko na chama 2 a month. So kwa mwezi nitakuwa nakunywa mara 2. Kama siendi kukunywa hiyo mara 2 nitakunywa kwangu kwa nyumba nimesikia nataka kukunywa. Haya. Tukaendelea. Hiyo chama ingine tukasema hakuna sasa kwenda kwa nyumba. Kuna mahali ilifika. Sasa wakadio ajue sasa mimi ukunywa alinikasirisha. Yeye mwenyewe alikuwa amekuja na mimi ni nani? Nilichukua nikakunywa yote. Nikajua leo na wewe utajua hata mimi nakunywanga. Akaita mtoto wangu the following day. Nitie mama yako. Kamwambia ndio mwambie sikuti. Akatuma tu mtoto tena ende uulize mama yako nani alikunywa hii. Nikamwambia ende mwambie ni mimi. Unajua mkikosana mnatumianga watoto. Mama amesema ndio alikunywa. Hakunifanya kitu. Ile makosa alikuwa amefanya hagenifanyia kitu. Sasa si amejua na kunywa. Sasa hiyo ilimuuma sana. Nataka kujua ni nini kili happen ndio mkaachana. What happened ndio tuachane? Bado ni hizo text. Mimi mwenyewe bado nimeendelea kusoma text. So there was this girl. Walikuwa wanaongea kwa text. Anamwambia babe I love you very much. Hope you will never let me down. I want to marry you. Ilikuwa mingi. Alafu sasa nilikuwa nikiingia kwa text napata ametumiwa pesa kwa M-Pesa. Ikafika mahali sasa nikalipuka mimi mwenyewe. Nikamwambia kama si fulani. Unajua hiyo hata hiyo pesa naitisha kumalizia mtoto school fees ungekuwa umenipatia. Alikuwa anatuma pesa. Si ulitumia fulani? Akajua sasa. Umejua zaidi. This was. Simu ikawekwa pin. Kwenda kuchukua simu jioni iko na pin. Nilishika tu simu hivi. Nikasema ukiona mtu anakaa 1 to 2 years kama haweki simu pin memole mwaka ya kuzaliwa chwa kafunguka. Nikaanza tena. Nikaendelea sasa na text. Haya. Jamaa kakaa tu yeye amekasirika. Sasa hiyo hata aongei. Hata nipike nini ana shughuli. But akienda job anatuma ile pesa inafaa, mimi nipikie watoto. Mimi napika tu na naendelea. Nilikuwa nizazoea. Hivi ndio unataka tukae? Bora mimi nasoma message. So mara ya mwisho sasa akienda. Aliamka tu asubuhi. In fact mimi sikuwa najua naenda.
nilikuwa nadhani ni vile Saturdays wao wanapumzika. Then anatoka naenda kidogo, then anarudi masaa zake saa 5 hivi. Nilikuwa nimeanika manguo, nikasema, nikajiambia mimi mwenyewe, hizi manguo nitakaa hapa juu nikianua watu wa wasbaka aende. Nikirudi kwa nyumba nipate kama ameenda. Yes, sasa umepanga kuondoka kama si anatoka naenda out. Siondoki. Hiyo hata iko kwa akili yangu ati mimi naondoka. But hiyo siku nilikuwa nasikia one has to leave either way. But one has to leave. Nikiteremka na manguo zangu nilipatana na mtoto wangu. Kaniambia, mama, baba amesema kwa hizo nguo umeanua na manguo anataka amenituma nikuje nichukue. Kamwambia ni sawa, najua tuongereshani. Nilichukua manguo zake nikapanga, nikapea mtoto chukua. Peleka. Mtoto alikuja kaniambia, ai mama, vile nimeona ni kama baba anapack. Nikamwambia ni sawa tu. Kwa akili zangu nilikuwa najua ananichukia. But nilikuwa nile tu nakanga. Unaona sahi naangalianga tu hivi tu. Kama wewe ni rafiki yangu kiniambia vile bwanako anapenda watoto, I was like that. I was 100% sure anapenda watoto. Hata kama ananichukia haizi acha watoto wake, lazima akae na watoto. Sasa hata kama tunasubuana hizi enda. Jamaa alipaka nguo zake, akaambia mtoto ndio uambie mama yako anipe bag. Akili zangu zikaniambia lazima akuwa naenda kazi nje. Mimi sikuwa na bag, so nikamwambia mtoto ndio mwambie mimi sina bag. Alitoka nje, aliendea ngunia bag, akapaki kila kitu. Imagine mimi nilimwangalia tu akienda. Nilikuwa nisasoma text. Siku na mwenye wanaenda kuoana. Mimi sasa vile alienda. Yes, nilisafa yes. Juu sasa nimeachwa hapa, niko na watoto 3. Wako shule. Mmoja ni autistic. Niko nampeleka therapy, occupational therapy. Inakuanga Kenyatta. Ameenda na niye alikuwa na provide. Ameenda na niye alikuwa analipa rent. Ameenda na niye alikuwa analipa school fees. Ameenda na niye watoto walikuwa wanakula. Okay. Sasa hamjai kutana na yeye after that? Anakuanga tu, but me na yeye hapana. Hatukutanangi. It's been 8 years. Since? Siaende. You got married for 10 years? Yeah. Then mliachana 8 years ago? Yeah. Me by the way, unaona hii mwaka ya kwanza ikiisha, already nilikuwa na first born. So hata sikuwa ati na waste time. Na kienda huyu mdogo alikuwa 4 years. Sasa akitoka. Na sasa huyu mtoto ambaye umesema ni special kid, huyu ndiye sasa atakushikanisha na your sister. Yeah. Ambaye sasa ataleta maneno ya maombi. Yeah. Tuingie hapo sasa. Haya. Sasa ni mimi na mtoto wangu. Ni mimi na watoto wangu, acha niseme ni mimi na watoto wangu. My sister alitoka kwa bwana wake. Akakuja kwetu. The reason alitoka kwa bwana wake, alisema mother-in-law huwa anamrushia vitu. But my mother-in-law alikuwa amekufa. Anamrushia nini? Anamrushia vitu. Ati napigangwa na hizo vitu, naamka nasikia nimepigwa, uko siwezi kaa, karudi kwetu. Yaani maroho ama namna gani? Roho ama nini? Maroho, hizo nini? Anamrushia ma spirit baya, anasema idea anaweza pigwa, vitu mingi zenye mimi sikuelewa. Akakuja kwetu. Na saa hizo huyo mother-in-law alikuwa amesha fariki na akazikwa. Pia yeye amjui. Sistangu sasa akaanza kukaa na mamangu. Kuna vile mamangu alikuwa anampenda. Unajua kuna vile unaonanga
hata kama mko sibling wangapi, kuna mwenye wanashikana na mama yako sana. Damu zinasikizana sana. Baba yangu akakuja kaaga. Vile baba yangu aliaga, mama yangu na baba yangu walikuwa wanapendana ile mbaya. So mama yangu hakuwa heal. Sasa sister yangu mimi sijui what happened, akaanza kwenda kuambiwa na watu kuna mahali kuna kuanga na maombi. Akaambia mama yangu twende. Mama yangu alienda kaambiwa so and so aliwa bwana wako. Una imagine machungu ya mtu mlikuwa mnapendana. Hata mama yangu hata hakuna siku moja aliwahi samehea mwenye aliambiwa wewe uliua. Mwenye aliambiwa na sister yangu ndiye aliua your husband. Mama yangu pia yeye. Mama yangu akaanza sasa maombi. Wanaenda wawili, walikuwa wameanza kitambo. Hata sasa before nikuje kuachwa wao nilikuwa nasikia wanaenda. Wanaenda huku kwingine. Sasa nilipigiwa tu simu siku moja na mamangu akaniambia kuna mahali tulienda na nikapeana story yako. Na juu sasa una pesa ya kupeleka mtoto therapy, wewe kuja tuanze maombi. Sasa huko mnaenda ni wapi? Mungu anaweza tenda. Tulikuwa tunaenda za place nyingine na huko Kino, unajua Kino. Mungu anaweza tenda. Nikasema na by the way, wacha ni muamini huyu Mungu. Na kuna watu wanatazama na huwa wanaenda pahali tofauti kuomba. Labda wanafunga, wengine wanasema wameenda kwa mlima. Huko mlikuwa mnaenda kulikuwa kuna kana na gani? Ni church tu. It's just a church. Ya kwanza tulienda tu church. Huyo mhubiri alikuwa ni mwenye sasa amesimama vizuri, akona church yake. Alikuwa Mkurino. So tulikuwa tunaenda huko. Anaomba tu. Mimi siwezi sema niliona something weird. Na that pastor. Na tulienda like almost a year. Jumahali tulichenjia tukaenda kwingine. Kuna sister yangu mwingine alikuja. Akasema pia yako na pastor wake. Na huyo pastor wake amemwambia kwetu kuna vitu zimechimbiwa huko chini. Na zimezikwa huko chini. Na hizo ndio zinakula familia yetu. Mwenye ameziweka huko chini hadi yako kwa boma yangu yetu, huyo hata ndiye aliua baba yangu. Mamangu alisema mwambie akuje. Huyo pastor alikuwa akirima mboko. Akakuja. Alichimbua vitu mimi niliona. Nikaa mtu kamechongwa hivi na kamefungwa na sellotape ya black. Akatoa akasema ni hizi. Wakaingia kwa ceiling, wakatoa chupa yenye ilikuwa imefungiliwa picha hivi, wakasema hizi hawa ndio wanarogwa hawa. Then wakaambia mama yangu hizi vitu huwezi tupa tu. Ukitupa tu zitakurudia. Lazima upeleke kwa mto. Ziende na mto. And I need money. Hii kazi si ya bure. Aliitisha more than 5K. Na akasema mimi nipeleke mtoto wangu na Saturday na mama yangu na sister yangu. Sister yangu hakuenda but tulienda na mtoto wangu wake. Na mimi na mama na my mom. Tukiwa huko country bus alipigiwa kaambiwa mtoto mwingine mwenye ameacha ni mgonjwa. So ikabidi arudi. Tukaenda na kijana wake na my mom na mimi and my son. Bado huko sikuona kitu weird vile. Sasa nilikuwa nimeona wakitoa hizo vitu. Vile tulifika huko mimi naweza sema tu ni maombi. Tukaenda tukarara kwa sister yangu. The following day mimi nikarudi na mama yangu akarudi kwake. All of a sudden okay, unaona hiyo siku sasa vitu zikitolewa. My sister pia alianza hizi weird thing. Anaona vitu. Hapa na pale, anaenda anachukua hii. Kumbe huyu na yeye huyu pastor wa Kirimambogo alimwambia unaweza kuwa mtumishi.
kama uko na hii power ya kuona vitu mahali zimefichwa, zimewekwa, wewe uko na power of being a pastor. Na hivyo ndio my sister alianza kukua pastor. Na hivyo sasa ndio tuliacha. Unaona sasa tuseme, unajua kwenda tu kwa maombi, tuseme kama mimi. Vile nilikuwa naingia huko na natoka, mimi sikuwa naona ni anything fishy. Juu mnaomba tu vile tu mnaomba kawaida. Then wewe unaenda kwako. But my sister sasa alikujana kama sasa kuna hizo power. Nakumbuka siku ya kwanza nilipigiwa na mamangu. Mimi mamangu angeniambia kitu nilikuwa tu sisemi hapana. Juu kisema hapana pia kesho atakupigia na hiyo kesho ingine na hiyo kesho ingine. So alinipigia mimi nikaenda home. Na akaniambia nifike by saa 3. Nilipata sasa sister yangu ashakuwa pastor wakiwa na mtu mwingine, sasa ni wao wataombea mtoto wangu. Na walikuwa wanalazimisha lazima wakimuombea aongee. Waliomba nikaitwa na pastor mwenye sasa wanaomba na yeye. Akaniuliza nikuulize, umeenda wapi na wapi juu wewe umefunga huo mtoto? Nilimwambia you can ask my sister. Mahali nimeenda ni unipeleka. You can ask your coffee pastor. Ati wewe unajua hata imani unanga. Unajua mimi niliwaambia nini? Juu sasa walichoka na wakacha mtoto wangu tu venye yako. Niliwaambia acheni tu niwaambie kitu moja. Unaona vile mumeomba mkakuwa ni kama mko na mauchungu. Ati juu mtoto hajaongea. Huyu mtoto hajaikuwa mzigo kwangu. Na mimi simuondangi kama burden hivyo. Sasa mnasema ni Mungu aniondolee hiyo mzigo. Mnataka niondolewe namna gani? Juu hata mimi siwaelewi. Niliwaambia mtoto wangu si mzigo kwangu. Adamuke. Hivyo ndio walinyamaza. Wakakunywa chai, hiyo siku walikunywa chai na wakaenda. Next tukapatana na sister yangu. Mamangu angenipigia tu simu, "Ruth kuja unifulie." Mimi nikaenda. Sasa mimi ningeenda na si mimi nimeitwa kufua. Hiyo ndio kazi nitafanya. Sasa nikifika kwetu kuna kuanga na njia mbili, unaweza pitia hii na mimi nipitie hii, tupatane home. Sasa mimi nilitoka huko east side, sister yangu akatoka east side ya main gate. Nikamuuliza, "Hai kwani pia wewe ulikuwa ukuje?" Kaniambia tukaingia tukawekewa chai na tukapewa mkate. Mimi niliona sister yangu ameanza zile za hodi, aliamka. Akaanza kuokota vitu, anatoa vitu. Anatoa wapi na anatoa nini? Unapata idea ametoa pilo za mamangu. Anazirusha nje, anasema hizo ziko na mavitu, na atarusha nje na atachoma mamangu, atanunua zingine. Akatoanisha kitanda, akapiga kila mahali. Nikaingia bedroom ya my mom, nikampata ametoanisha kila kitu. Kimwangalia hapa anatoka damu. Unaona si yeye. Juu sasa si sister yangu sinamjua. Najua sasa si yeye ametani, si yeye. Nikaa pia yeye hayuko yeye hayuko sawa. Sasa nikaa ako tu dunia nyingine. Mimi nilikunywa chai yangu, nikamaliza, nikatoka nje, nikafua nguo zangu zote. Nikiwa karibu kumaliza ndio alikuja. Sasa hiyo anamwaga tu chumvi hivi kisha inaendewa ingine. Mimi nafua tu. Bila alimaliza kanipata hapo nje. Nilimuuliza tu, acha tu nikuulize kitu moja. Hiyo kazi yote umefanya. Ulikuwa unaona nini? Aliniambia hata mimi sijui. So ilikuwa ni kama yako tu, ako tu pia yeye kuna mahali unaona sasa tuseme hata tuseme ukiwa pastor. Ukikuwa sasa tuseme wewe ni reverend. Unataka kuwa pastor na reverend ni gani ukuja kwa sasa ni pastor then reverend. So unajua kuna mwenye sasa hata kufungua ndio kwa reverend. I think my sister kwenye alikuwa naenda ndio sasa apate jusi ati alienda kasomea kukua
pastor, reverend. In fact hakuwa amesomea anything. Hiyo kitu ikimwachilia anarudi normal. Na mnaongea tu vizuri. Na wewe uko unashtuka. Sasa hata ukishtuka utamfanyia nini? Si hapa sasa ndio naona usi yeye. Siku ingine sasa nikaenda tu home. Nilipata saa hiyo, saa akona power ingine. Zile vitu anaongea huwezi sikia. But akiomba mamangu alikuwa amemtrust 100%. Next ile kitu nilienda kupata, nilipata huko kwetu kulikuwa na nyumba ya mamangu, but kuna nyumba zingine babangu alikuwa amejenga. Nyumba room single. Watu wanaweza rent ama mtu anaweza enda kaa. Sister yangu alibomoa kama 3 akazifanya church. Hapo nyumbani. Nyumbani tu kwetu. Na ungesema kitu. Kama ungetaka mkosane na mama yangu, say something about my sister. Utakosana kabisa. Sasa ulienda ukapata kanisa? Nilienda nikapata kanisa iko na baruni. Nikashindwa. Kwani huku kunaendaje? Ama ulienda huko nyumbani ama? Niliona screen ya sister yangu. Nikachukua. Nikamuuliza hiki. Kwani ulifanya harusi? Wako hapa na bwana wake na nguo za white. Kaniambia wacha kusema hivyo. Unajua vile nani sasa bwana wake alisikia uchungu kuniachia tu Mungu, sasa mimi nifanyage kazi ya Mungu. Nikamuuliza aje? Vile unaona nimefaa hapo, tulitoka nje, akanirudisha kwa church. Sasa mimi si bwana wa mtu. Mimi si mzazi wa mtu. Na hapo watoto wake wakaanza kumuita jina yake. Yeye ni nani sasa? Yaani bibi ana? Yeye anatumikia Mungu. Sasa yeye amekuwa tu weni wa Mungu tu. Yeye anatumikia Mungu. Hapo ndio church ilianza. Mamangu akamwaminia 100%. Alipigia sister yangu simu. Huyo sister mwenye alikuwa ameleta pasta wa kwanza. Si unajua pia yeye sasa alikuwa amezoea kutafuta mapasta wake. Hata kuna time alikuwa sasa yeye na bwanake wanaeka church. Waliambiwa my sister akona powers mingi. Hata naweza fanya kanisa yao akiwaombea wapate watu washirika. Unajua walikuwa wanalala huko sister yangu na bwanake. Na hiyo church ilikuwa ya Tuesday. Wende Tuesday. Hakuna Sunday hakuna church. Juu watu wenye huenda church Sunday walikuwa nasema watu wenye huenda church Sunday ni watu wachafu, bagi zao ziko na kila kitu, bagi zao zimejaa perfume, so church yao ni ya Tuesday. Haya, sister yangu sasa vile alikuja hakuwa anajua mama yangu amemwitia nini. Kumbe ameitwa aombewe ndio apone. Ati Mungu amesema niombee fulani ndio apone. Alikuwa mgonjwa? Yeah, alikuwa na heart problem. Ni hata kuna siku mimi nilimzidikisha. Unasikia na hema kabisa. So kuna vile una feel ni mgonjwa. Nikamzidikisha nikamfikisha kwa stage na akaenda. So vile aliitwa na mamangu next. Mimi ningeenda tu. Yaani sister yangu ilifika mahali akasema, "Mnaona huyu sasa mimi?" Sasa msiwe mnamtilitia ati yani kama mshirika wangu ama mnagoja afanye anything. Wanakujanga kwao. Juu sasa ameona mimi hakuna venye unaingia kwa hii kanisa. Tunapelekana. Nikapata sister yangu. Sasa umesikia nilikuwa nimezidikisha sister yangu akihema. Nilipata sister yangu akiwa 100%. Hahemi, haumwi, edi anaruka, anaweza ruka kabisa. Nikamuuliza sisi ulipona? Mimi nilipona na nimesema kwa Mungu ndio nitaka. Nikamwambia tu amen. Nakwambia alikuwa tu ako sawa. Unajua umesema walikuwa wanaenda kanisa on Tuesday. Ni mambo zingine tofauti uliona na hiyo kanisa? Hiyo kanisa mngetengeneza tu nywele but mngeshuka.
tengeneza tu vile unataka, but hakuna kushuka. Kama ni nguo hakuna refu. Hakuna ndefu. Walikuwa wanavaa fupi. Walikuwa wanavaa nguo fupi yenye haipiti magoti. So utavaa yenye na inafika hapa. Haya, kama tuseme sasa kiambia mamangu alikuwa mamangu alikuwa amemwaminia ati mamangu ni diabetic. Na nakunywa nini strong tea. Niliambiwa nisiwahi kunywa chai ya maziwa. Kama ni kumeza dawa na meza na soda ya Crest. Hakuna kutumia, na kama ni kutumia maji msimpe maji imechemka. Mpe tu maji baridi. Sasa hiyo tulikuja kuona after sasa kuna mahali sasa ilienda ikafika. Sasa sister yangu sasa si amepona, mimi nimeona sister yangu amepona. Nilikaa almost a month. Sikumaliza kabisa, karudi home. Nilipata sister yangu amekalia hizi viti za plastic. Yeye sasa mgonjwa. Yeah, sasa amegojeka tena completely. Mimi nilistuka nikamuuliza kwani what happened? Sister yangu akaniambia pastor amesema nilienda nyumbani, mtoto wa kijana wangu akanirushia mavitu. That why niligojeka tena. Mimi nikaona akaipoa juu hata ukimwangalia mwili ilikuwa imefula. So unaona kuna hawa my big sisters, nikawapigia nikamwambia mimi nimeona fulani. Mimi by hiyo church nilikuwa tu Kaspai. Nimeona fulani na nilikuwa home, hakai vizuri. Wewe piga simu kwa sema hakai vizuri. Mtoto wake alitoka hadi Dubai. Akakuja akachukua mama yake. Kampeleka hosi. Sister yangu akatibiwa. Sister yangu alikuwa wa kitambaa, akachana na nguo fupi akavaa kitambaa. Akarudi normal na amerudi kwake. Wakati alipokuwa kwa kanisa ya sister yako, hakuwa anakunywa dawa. Aliacha. Alikuwa sasa ameacha, si amepona. Sasa alienda katibiwa na akarudia dawa. Mimi sijui what happened. Sister yangu tena akarudi kwa sister yangu. Sasa kutoka hapo mimi niliona sister yangu 2019. Pastor. Hapana. Huyo mgonjwa. Huyu ungemuona mahali Pastor ungemuona mahali juu. Kwa hiyo siku niliona sister yangu tulikuwa tumeenda bario ya relative. Walikuwa wameambiwa kama unaenda bari usikaribie kaburi na usitupe mchanga. So vile hiyo bari iliisha, alirudi home. Sina si tuka proceed. Na nilimwambia tu hey sis, unakaa smart. Aliniambia lazima mimi nikae smart. Unajua nililea mapema. Hiyo ndio nilimuona ya mwisho. Since 2019 hujamuona tena. 2019 sasa mwezi wa 7 bwana yake alipigiwa. Enda kashia achukue bibi yake amekufa. Nani amefariki hapa? Ni pastor ama sister yangu sasa huyu mwenye alikuwa na heart problem. Ameenda hivyo. Sister yangu hakuwa pia, hata kwa bari yako pia. Na hata kama angekuja huko sasa si watu walikuwa sasa wamemzoea, kuna vile unajua kuna vile familia mnaongeanga. But vile mnaongea chini hawawezi sound. Tuseme kama vile sasa mimi naongea wangeongea. Lakini kwa familia yenu mnajua who is misreading the others. Sister yangu alikufa hivyo. Haya. Sasa hiyo si ni 2019. Ni vile ni ile time corona sasa ilikuwa imeingia. 2019 mwezi wa 7. Kazika sister yangu na tukarudi sasa 2020. Haya. Before tuzike sister yangu, mamangu aliniambia kitu, akaniambia Ruth, unajua pia mimi hii Tuesday nita mwagiliwa mafuta na itagwaza. Ndio hiyo. Ordination. Ordination na your sister will be a pastor. Ala. Nikamuuliza mama. How? Akaniambia na ukienda ukuja mapema. Nilisikia tu roho yangu haiko sawa. Nilitoka tu kwangu mapema. Mimi sikuwa na kazi. Na hiyo yote inafanyika nyumbani kwenu? Of course. Na kuna washirika wengine? Yeah. In fact kuna washirika walikuwa wananiambia, Ruth, can you imagine your sister ni pastor na mmezaliwa wengi, mmejaa kwa boma na hakuna mtu anaweza mshikilia.
Mbona usishikilie sister yako mfanye huduma na yeye? Nilimwambia mimi sijaitwa. Just leave me alone. Nikapatana na mwingine akaniambia, unajua juzi Ruth, kuna mtoto aliletwa hapa. Hakuwa naongea. Pastor alimuombea, pastor si sister yangu. Alimuombea akaongea. Nikamuuliza, sasa nabona mtoto wangu aongeangi. Akaniambia, juu wewe unanga imani ya kwenda kanisa Tuesday. Sasa mamako alikuwa ordained akakuwa pastor. Si nilienda sasa hiyo Tuesday. Nilipata sister yangu, mama yangu, watoto wa sister yangu wote wamevaa white. Mama yangu naye amevaa white everything. Na ile nini naekangu hapa ya mtu mwenye anaolewa kwa kichwa. Amewekwa hivyo inametameta tu hivi. Hiyo siku mimi nilishinda tu siku mbaya. Mama yangu hakuna kitu alikuwa anasema, alikuwa tu anasema amen. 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 Alimwagiliwa mafuta. Yes, wanaomba kabisa. Na akakuwa pastor pia wa hiyo kanisa. Pastor aje. In fact the time mama yangu alimaliza hiyo nini. Sasa mimi sijui mama yangu alikuwa anafanywa vitu gani. Juu after they finished. Unaona kuna vile anaweza kuwa pastor, lakini kuna huyu mtoto wangu pia yeye aniamini. Sasa kuna huyu mtoto wa sister yangu aliambia mama yangu, yaani pastor mko tuhubirie. Mama yangu aliamka akasema, habari zenu. Ati sasa nitasema nini? Alikatu. But yeye amewekwa hizi zinaitangwa kajo hizi ulefu, amewekwa ya red juu ya ile ya white. Sasa yeye amekuwa pastor, ameamuru sasa amekuwa ordained. Na sister yako? Na sister yangu. Wewe unajua sister yangu ashaambia mama yangu, mimi ndiye first born wako. Na mama yako akakubali? In fact ugeenda against my sister. My mother alikuwa amemwamini ile 100%. Na ndio maana sister yangu aliishi kwetu hata akifanya hivyo. Unaona sasa mama yangu amekuwa ordained. Mama yangu hiyo siku alikuwa ordained. Hiyo mwezi ilikuwa inaenda. Mama yangu alicorrupt hiyo siku. Kupelekwa hosi, akarazwa hosi, stroke. Hata vile alipona sasa karudi nyumbani, hakurudi sawa. Masikio yake haikuwa inasikia vizuri. Sasa mtu wa diabetic na akona BP. Zikipanda zote. Unajua stroke hapo ndio huwa inaingilia. I think alikuwa kuna mahali sister yangu sasa ilifika, yeye ni pastor but anaweza enda tafuta hizi mitishamba. Anaambia mamangu sasa kunywa hizi mitishamba. Na ukikunywa hizi mitishamba don't take the medicine. Sasa I think hapo ndio walikaa hawampimi. Akakuja pressure ikapanda, sasa akapigwa na stroke. Haya, vile alipigwa na stroke sasa si akarazwa hosi kwa 5 days. Alafu sasa akarudi nyumbani. Hakurudi sawa tena. Hata sister yangu akiaga, sasa ndio sister yangu, mama yangu ndiye alipigwa na stroke wa kwanza. Sister yangu akakuja akaaga. Mama yangu alifuata sister yangu na 7 months. Hakurudi sawa. Saa zote mimi kuna time tu tulikaa tu hivi. Tumelala na mama yangu. Nilisikia Hebu amka. Nikaamka. Nikamuuliza nike? Ni nini? Unasemanga sionangi vitu. Wewe uone tuko watatu? Kamuuliza wapi? Ni wewe na baba yenu. Na nikamuuliza wapi? Tuko tu na wewe. Hapa hakuna mtu mwingine. Akasema kwani ni mimi tu basi uona hizi vitu? Nikamwambia mimi sioni kitu. Sasa alienda hivyo, sasa kaenda Kigetwas. Kakuja sasa kaaga. Vile aliaga sasa sister yangu sasa uko home, hakuna mtu sasa mwenye walikuwa wanaelewana. Kanisa iliendelea ama bado iko? Sasa unajua time ya corona brother yangu alienda kamwambia unajua kuna corona. Utakuja kushikwa hapa na sitaongea. So wewe songa. Hapo ndio church ilikuja sasa ikaisha home. So hata mamangu akikuja kuaga, church haikukua. But kuna time mamangu angekaa tu hivi aseme pigia fulani simu. Akiulizwa kwa nini, mpigie simu akuje tuombe. Na kaa utapiga hiyo simu mtasubuana sana.
So hata kama angekuja kuomba ataomba naye. Sasa sisi hatukujua chachi ilipelekwa wapi. So bado inaendelea. Sasa tumezika. Sasa mimi hatujui ilipelekwa wapi. Sasa tumezika sasa sister yangu. Mama yangu naye akakuja kapasi. Kuna mtoto wa sister yangu. Mimi I remember very well. Ile siku mtoto wa sister yangu alikuwa na dread. Na alikuwa na trouser. Mimi kumpata next nilipata hana dread na sasa anavaa skirt. Nikamuuliza mbona ulinyoa? Mungu alisema. Mtoto na yeye alikaa 2023. Hatujui walienda wapi, watoto wao walikuwa wanamtafuta. Lakini hata wampigie simu anasema yako sawa, lakini hakuna mwenye anajua vile anaishi. Hajui kwenye mko. Hamjui kwenye yuko. Hapana. You don't know where sister is. Mahali mimi sasa hivi uniambie nikupeleke kwa sister yangu. I don't know. Labda kukue kuna kitu yenye inaweza fanya tukutane si wote. Na my sister ako na mdomo mwingine. So hata akikuja aongea mtamwamini tu. How una suspect kwamba pahali yuko kuna kanisa? Obviously. Hata vile tulipatana naye, unajua sasa sisi tumebaki hatuna wazazi. Sasa tukaenda vile mnaendaka sasa kushainia ni masaba hivi. Aliapia. Juu unajua kama mmoja hajaapia. Koti haiwezi. So alikuja. Na ukimwangalia alikuwa anakaa namna gani? Very smart. Ni mkubwa kwanza. Amenona tu vizuri, anafaa nguo zake fupi, watoto wake ni wasafi. But hatujui mahali anaishi. We don't know. Either kama bado ako na kanisa ama ana. Hata sasa niseme nimpigie simu. Okay. Hawezi. Yaani kanisa inaweza tengenezwa kwa familia na ianze kupotosha hiyo familia. Wewe na hakuna kitu. Sasa tuseme okay, kama mimi ningetaka tuseme nataka kupotozwa na nataka kufollow my sister. Mimi sijui, maybe Mungu alinipenda tu. Juu ningekuwa nafuata sister yangu nikimwambia nataka huo mtoto, but nilikuwa na ile bado niko na ile mentality ati nilikuwa nachukua mtoto wangu nampeleka Kenyatta, napata si mimi peke yangu. Tuko wengi. So niko desho niko. So mimi hakuna vile my sister geniambia nifuate. Juu najua siko peke yangu. Ingekuwa tu ni mimi tu niko na hiyo shida. Alafu mimi si yule mtu anaishi kwa kitu moja. Ati niko hapa nimekwamilia. Hata kwa biashara. Nitakaa na hii biashara nikiona ileti nataka mimi change. Hapo ndio mimi niliponea juu. Sasa akisema msikuje kama mmejipaka perfume. I mean number 1. Au kanisa mko mnafaa kutumia perfume. Wanaambiwa wasitumie na wasivae long. Mimi nilikuwa naenda vile nataka. Na hapo ndio alisema achaneni na my sister. My sister nakujanga kwao. Tueleze kuhusu kazi yako. Haya. Mimi nimekuwa tu nikifanya kazi. Since sasa nikuwa single mom. Nimefanya kazi mingi. Kuna time nilikuwa Bama. Katoka Bama nikaanza hoteli. Nikauza hoteli. Hoteli ilisabaratika ile time ya corona. Nimekuwa tu nikihaso hapa na pale. Nikakuja nikaekalika store. Haya. Hiyo liquor store nikafanya then it comes this one day. Kuna rafiki yangu alinipigia. Akaniuliza uko wapi? Nikamwambia mimi niko tu. Unakuanga wapi? Nikamwambia. Akaniambia nakuja, nikamwambia you are welcome. Haya, kukaa na nipigia simu mingi. Nikamwambia kufungua nitafungua but nitafungua jioni. Vile nilifungua jioni alifika. Akafika. Mimi niliona tu mtu anakaa hivi. Anaangalia. Nikasema jua watu ni wale marafiki wamezoea kinywaji. Labda ndio maana anatafuta. Nikajiuliza na mbona aniambia hata nimbaye ni mdem tu. Akaniambia mimi nitakunywa kakuota. Nikamwekea kakuota.
akili zangu hazikuniuliza. Unajua kuna vile unaweza jiuliza, mtu ametoka Mweki all the way mpaka mahali niko kukunywa kakuota. Ako kakuota si angekunywa Mweki na hiyo fia yote ikuwe full. Akili zangu hazikuniambia hivyo. Na akaenda na nikamwambia nimeshukuru vile umekuja. Haya, ilikuwa weekdays kama unauza hizo vitu zikiwa vinywaji zikiwa original upatangi customer sana. Sasa tukakaa na yeye akaona na hauzi vizuri. Alienda akarudi tena on Friday. Akanipigia tena akakuja sasa na bwana wake. Wakakunywa ingine. Mimi akili zangu zinaniambia tu ni customer. Then wakaenda. Ikafika Saturday. Mimi nikijitayarisha kwenda job nikapigiwa simu. Nikaulizwa Ruth uko wapi? Mwenye kunipigia nikamwambia mimi niko tu kwa nyumba sijatoka. Akaniambia ni mimi, nikamuuliza wewe ni nani? Akaniambia mimi naitwa Furani. Tunakujanga hapo kwako na Furani na nakaa this place. Hizo vitu tatu alisema zililingana zote. Nikasema ni sawa. Acha niende nifungue. Akaniambia niko na kamzigo, nataka iwe kwa hapo alafu nikuje nichukue. Nikamwambia ni sawa. Mimi nikafungua. Na juu zile details alinipatia zinalingana na mtu mwenye najua, niliona tu hakuna shida. Nikachukua kakatoni, nililetewa kakatoni hivi. Nikakaweka hapo. Kukaa akanipigia tena. Akaniambia vile mimi nimeona sitaweza kukujia hizo carton hiyo kamzigo juu niko ushago, babangu ni mgonjwa wa kansa. Ananihitaji sana, hata nimeenda chini sana. Nikamwambia ni sawa, atapona tu. Kukaa kidogo akanipigia akaniambia mwenye anakujia ako jiani akikuja. Akakuja. Akanipigia simu. Ni hapa umeniambilia nimefika. Sasa hiyo hao mabeste wamekaa tu hapa. Huyo beste wa huyu na bwanake. Nikasema huyu na yeye ananitumaje kama mimi ni bibi yake. Si unajua nilikuwa nimezoea kutumatuma hivyo nikiwa bibi. Katoka nikampatia. Alichukua akafungua. Akaniuliza kwani huyu ameniitia, nikapata ni tuchupa tuwili. Chupa ya 1 liter 1 liter. Ya pombe? Hapana. Hata sikuwa najua mimi ni nini. Mimi hiyo ni nini. Nikamuuliza kwa nini nini. Akaniambia hii inakuanga dawa ya kumwaga kwa nini uko kwa maua Naivasha. Ukimwaga nini zinatoka peke yake. Zinaitwa aje? Kwekwe zinatoka peke yake. Nikamwambia okay. Ni sawa. Akaniambia bona nitie 2. Mimi nilikuwa nadhani hata nitapata zikiwa 12. Hata kwanza nilikuwa ameniambia ni 24 akatoa pesa hivi. Yenye siku anajua kama ni 3,000 hii side na 3,000 hii side na vitu zingine ndani. Ndio hii pesa. Nilikuwa nimekuja kama nimejipanga. Kamwambia sasa wewe mtaongea tu. Akachukua simu akapigia sasa yule mwenye alijifanya vile ananijua. Akamwambia wewe unanikosea sana. Mbona unifanye hivi? Sasa hizi bili zitanisaidia na nini? Ile kitu nitafanya nitakukata 1,000. Nikutumie 25k. Haya. Naye akasema hebu rudishia Ruth simu. Nikachukua simu. Akaniambia mwambie hiyo pesa sikupe cash, aniweke kwa M-Pesa. Kumbe ilikuwa mpango. Nikamwambia ni sawa. Haya, huyu jamaa mwenye anafuta pesa hivi zikiwa mingi. Akaniambia niende nimlete kakinywaji ya kani hivi. Nikamwambia hiyo ni 270 tunikana. Akaniambia sasa tufanye hivi. Tufanye hivi, wewe unauza bei kadi. Tena sikujiuliza mbona huyu mtu ana complain na hizi pesa zote. Si hata angeniambia nimletee 2. Sikujiuliza hivyo. Nilitafuta ID change, najua amecomplain, kwa hiyo 300 nilimpatia 40 bob. Akaenda, vile alienda akaanza sasa kunipigia simu. Sasa yeye mwenyewe akaniambia sasa Ruth, huyu mtu amenitesa sana. Hizi vitu
nataka mingi sana. Na ndio maana nilikuwa nakuambia kama wewe unaweza pata hata kama ni moja ama mbili nitakuwa nakujia. Nikamwambia mimi ile biashara niko nayo sidhani nataka kuongezea biashara nyingine. Akaniambia unaweza jaribu. Haya. Alafu akaniambia sasa vile hiyo mzigo sasa ililetwa na msichana. Akaniambia akaniambia wewe hakuna vile unaweza jua. Nikamwambia kuna msichana mwenye alileta. Then best yangu akanipigia simu kuja uchukue. Una namba ya huyo msichana? Nikamwambia mimi sitaki kuingilia kazi ya mtu. So hiyo kazi ni ya mwenye najua, na juu mwenye najua vile aliniambia na namjua siwezi taka kumkosea. Na juu niko na kazi yangu sitaki kazi nyingine. Now on Saturday yule mwenye sasa alikuwa amesema mzigo iwekwe akanipigia simu. Akaniuliza, Ruth, uliona kila kitu. Mimi ile kitu naweza taka saa hii, mimi niko nyumbani na juu babangu ni mgonjwa, sina pesa. Tafuta pesa tuone vile tunaweza saidiana. Nikiitisha moja na wewe unaitisha moja, huyu mtu ache kulalamika sana. Na juu uliona kila kitu, ako kitu naitishanga na 10k. So nikiitisha na 10k nauza 13k. So si unaona hapo kuna faida ya 3,000. Nikamwambia hata huyo jamaa yako, jamaa mwenye wa kukujia alikuwa idea ameniambia nikichukua hizo vitu atakuwa ananiongezea 200 juu. Na ni kweli alikuwa ananiambia hivyo. Ukichukua hiyo chupa nitakuwa idea naongezea 200 juu. Haya, akaniambia sasa sitaki sasa mfanye na yeye, wacha tufanye na wewe sasa mimi. Nikiitisha na wewe unaitisha. Nikamwambia kwa sahi mimi sina pesa. Akaniambia hiyo ni biashara mzuri. Ni vile tu sina pesa. Ni kwenda nimeenda chini. Alafu sasa mwenye alikuwa ameleta alikuwa ananiambia sasa mimi sijui fulani mbona anaitisha hizi vitu zikiwa kidogo hivi. Alikuwa ananiitisha hadi za more than 200k. Akiugonjwa ni baya sana. Baba yake amegonjeka sasa hata hana namna. Pesa yake imeisha kuisha. Nikaona na ni kama hapa kuna biashara. Nikiliganisha na hii biashara yenye nilikuwa nafanya, haileti kama hii. Hakuna vile nilikuwa napata 3,000 kwa siku. Hata kama ningesema ati nanunua chupa moja, hiyo ilikuwa pesa enough kuliko yenye napata pale holiday. So nilimanage kupata pesa hiyo wiki. Nikatafuta ID kwa marafiki, niliitisha ID sister yangu. In total ulitafuta ngapi? Ulipata ngapi? Ni kwanza zile chupa zililetwa hapo mara ya kwanza. Nililetewa ziko 9. Na nikazilipa. Hata niba yangu mwenye tulikuwa tunafanya, mimi niko kwa hii niko rento hii na hiyo nyingine. Nilikuwa nimemwitisha 10,000 na mwambia unaona hapa saa zingine huwa tunangedhia tu. Hatupati do. Tafuta 10 hata wewe. Ukileta hizo 10 utapata 3,000. Pia wewe, so si wote tutakuwa mboka hapo. Hata watu watakuwa tu wanatuona hapa wanashindwa tunatoanga hapo pesa. Nikikuja hapa nyumbani naita sasa tusichana twangu natuuliza unaona hapa Mungu amekuja. Hapa tutapata pesa. Yaani hakuna mtu alikuwa ananiambia. Na si ati ni kitu nilikuwa najiongelelea peke yangu, unaongea na watu. Na hakuna mtu alikuwa ananiambia hii unaenda kuchomeka. So 27 hizo sasa unaona hizo sasa 8. Nikalipa. Vile nililipa nikajua sasa si tumelipa hizi. Wacha sasa nipigie wa kukujia kutoka Naivasha. Ndio hiyo simu. Nikasikia naongea kiwa chini nikashindwa. Akiniambia nichukue hata moja na atakujia kuwa naongea hivi. Sahi yako chini. Unajua huko kwa kampuni wamesema lazima zifike 12. Vile tu nilikuwa naongezea sikifika nasema unajua kwa hiyo kampuni wamesema sifike 24. Nakwambia nilijaza tu chipa hapa kwangu. 24. Nilikuwa najaza yani
Ukifika sasa 24 wamesema ni 36. Sasa hii 24 times 10,000. Kai, nilipoteza more than 200k. Na saa hiyo kuna zenye nilikuwa edi naenda naambia mtu mwenye wa Silok. Au watu wa Silok baka size huwa wananidai. Juu nilikuwa naambia mtu wewe nipe tu. Hata kama nipe, kuna mwenye niliambia nipe 30k. Bajioni nitakuwa nimekurudishia. So hata hazitamaliza siku ya kanipea. Sasa zimeenda 30k ya Silok. After 10 days mwenye anakudai 9,000. Kitu ya kwanza kuuza sasa ilikuwa natafuta ID mtu mwenye atakuja anunue ile kazi yangu. Na hata kama ni pesa kidogo nalipa wade. Bado wananidai. Nakuja kwa nyumba nauza fridge. Hapo unaona ni fridge ilikuwa nauza. Naona bado wananipeleka. Nauza TV. Mpaka wa leo huwa nalipia hiyo Silok. Na kazi yako sasa si unaona ile pesa napata nalipa Silok. Landlord nikakosa pesa ya kumlipa. Haya sasa mimi nikashindwa sana nitafanya nini. Nikaona hapa nilikuwa sasa nikiwa tu hapo nilikuwa nikitoka jioni natoka na pombe kidogo yenye nitazururisha the following day. Hiyo ndio nilitoka nao juu nilipata landlord amefunga. Landlord ndiye alienda na kazi yangu. Juu alikuwa ananidai miezi 3. Na nimeshindwa kumlipa kabisa. Hiyo nyumba yenyewe alikuwa ananilipisha 15k. Nilikuwa nimezito kumlipa kabisa. Mimi niliziacha hivyo. Kazi yangu ikaisha hivyo. Ile mnakanga tu hivi na watoto wako. Mimi nilisikia kama kichwa inaenda hivi. Ni mimi vile juu sasa ilifika mahali nimekopa hiyo pesa sana ya kupea watu. Aya, alafu kuna ile nilipigia sister yangu. Nikamwambia yeye, unajua sis, mimi nimepata boka mpya. Nataka kama pia wewe unaweza ingia, tuma 20k nitakupea 6k kama faida, hata ukitaka kaa utaendelea. Lakini ile pesa yangu yenye nimeweka, wanasema nikifikisha hiki kiwango fulani watachukua. Sasa kama sijafikisha watachukua. Nilisikia in background vile niliwapea hiyo story. Mtoto wa sister yangu ameshout, "Guy mom, abia auntie amekoniwa." Na hivyo ndio nilikaa, unaona venye sasa nimekaa hivi. Niliamka hivi, kukoniwa. Ati mwana biashara. Nitaanzia wapi? Hii ni pesa ya wenyewe. Hawa ni watoto wangu. Ujue hapa niko na mtoto. Huyu mtoto anahitaji dawa. Kama hana dawa na Converse. Haya. Huyu mtoto kaa huna chakula, ajuangi ati huna chakula. Atashinda ile kitchen. Akifungua sufuria. Kuna time alikaa hapa tu akaanza kulia. Juu anashindwa, mbona nikoja? Mbona hawapiki? Kitchen. Anakaa hivi, ukiona tu amekaa hivi amenyamaza, anaanguka tu. Maisha inakuwa ngumu hapo. Hapo walinifanyia vibaya. Hata kama ni ile nabii yangu uti naweza samehea watu. Ingekuwa ni hawa watoto wengine. Ni sawa. Juu hata kuna huyu mwenye unaona sasa tuseme ukiwa kwa hii nyumba na sina rent. Naweza ongea na landlord anisikize, kaa hata nisikiza anifukuze. Na nitajua amenifukuza. Ati huyu mtoto hakuna kitu atajua. Hatajua kwa nini mmerushwa nje. Kwa nini hakuna chakula? Kwa nini kuko hivi? Kuna kitu Ruth nimegather kutoka kwa historia yako yote. Kwamba uliweza kujinasua kwa mtego wa ile cult ilikuwa kwa familia. Hiyo kanisa.
only to come and get into challenges na watu ambao wali take advantage of your desire, upate pesa ndio utibu mtoto wako. Ndio sasa mtoto wangu natakanga akue tu na ile life mzuri. Special kid, yes. Haelewi. Hata saa hii, unaona saa hii vile akuji hapa, lazima amejifungia bedroom. Juu yake amka najua mimi. He's a lovely boy. Yeah, at very cute. Umeona? Na and very friendly. Sana. Na si violent. Hata unaweza sema huku kuna mtoto mwenye autistic. Si, but vile nilimpeleka Kenyatta, alifanywa EEG. Wakasema mtoto wangu ni mild autism. So kuna zenye huku wamebiju. Waliniambia mtoto wako ni mild autism. Nikaambiwa nimpeleke therapy. Sasa hawa watu wa therapy walikuwa wananiambia kuna vile mtoto wangu anaweza ongea. But nikakuja nikatumwa tena. Kuna side nyingine Kenyatta. Inaleta ngo watu wanakuja hadi wanapiga duru. Huyo madam unaweza sema mtu ni hash. Huyo daktari ni hash. Ama maybe ni counselor. But naweza sema tu alifanya vizuri. Jumia aliniambia unaona mtoto akisha enda almost 5 years. Na akona autism, kuongea ni 50-50. Haya, nikamwambia na si huko nimeambiwa ni asikule hii na asikule hii na asikule hii. Akaniambia pia mtoto wako kila kitu. Juu kama ataongea ni 50-50. Na ni Mungu mwenye tu wewe usikose kumpeleka therapy, mpeleke therapy, usimunyime anything. Hiyo tu ni Mungu atatenda. Hivyo tu. Sasa tumefika wakati ambao unaweza maybe peana nambari yako ya simu. Kuna mtu ambaye ametazama hii story, ameguswa kwa sababu ya desire yako kama mzazi. Ulimprotect mtoto wako kutokana na ile kanisa. Pengine saa hii hangekuwa, manake ungeenda pale uambiwe asitumie dawa, and you know what happened to your sister and your mom. So now that you're able to protect him from that church, your sister, na umeweza kupata courage ya kuzungumza hii story, would you share your number? Mtu ambaye ameguswa aweze hata msaidiane kununua dawa ya huyu kijana wako. Namba yangu ya simu ni 0728 064 207. Rudie. 0728 064 207. Umeregister na jina gani? Ruth Gatonye. Ruth Gatonye. Tuko family. That's the story of Ruth Wambui Gatonye. Were it not for her determination and decision not to join a family church that was different from what she knows, probably she will not be having her son with her today. You've had the entire journey in her marriage, in church, and later in business. Would you be willing to support her as she raises her son, John? My name is Kingori Wangeshi. This has been my story right here on Tuko. Thank you so much for watching. If you've not subscribed, please subscribe. We've noticed that there are so many people who watch our videos, but they've not subscribed. So just consider, hit that button. It will be your support for us as a channel so that we can also bring you all these stories. Thank you.